Jina langu naitwa Zainab Isa, muandaaji wa Ma-Anjumati mkali wa jiko, na leo rasmi tumezindua kipindi hiki cha Ma-Anjumati mkali wa jiko. Hiki ni kipindi ambacho kitakuwa kinahusiana na masuala ya mapishi, lakini kwenye nyanja ya kukompiti, yani kushindana. Kwa hiyo leo rasmi tumekizindua kipindi hiki, na jinsi ya kukishiriki ni kwamba jirekodi clip yako ya dakika 3 ukipika pishi lako lolote hapo nyumbani, kisha unaweza kututumia kwenye namba ambayo iko mbele ya runinga yako, ambayo ni 0715 070780 ama 0653 023889. Jirekodi clip yako kisha tutumie kwa WhatsApp namba hiyo, na baada hapo sisi tutapokea clip zote kisha tutazichuja na kupata wale washiriki ambao tutakuwa nao studio kwa ajili ya mashindano. Na mashindano haya basi yatakuwa yataanza rasmi, yani kipindi hiki kitaanza rasmi tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka huu 2020, na kitaruka katika station za Azam TV ambayo ni UTV kuanzia saa 1:30, saa 1 kamili mpaka saa 2 kila siku ya Jumamosi na Jumapili, na marudi yake itakuwa kila siku ya Alhamis ambayo ni saa 8:30, na pia Ijumaa kitarudiwa saa 12 jioni, lakini pia Jumamosi mchana tutarudia episode zote 2 ya Jumamosi na Jumapili. Na kama nilivyokuambia, kipindi hiki basi kitaanza tarehe 5 Disemba. Kitakuwa ni kipindi cha episode 16 ambacho kitakuwa ni kipindi cha mfululizo wa miezi 2, na mwisho wa siku tutapata mshindi ambaye atapatiwa zawadi mbalimbali kutoka Ma-Anjumati, lakini pia kutoka kwa wadhamini wetu watakuwa na surprise gift kuanzia mshindi wa 3 mpaka wa kwanza. Yes, kama unakuja competition ina time. Kwa hiyo tutawapa specific time. Like let's say chakula hiki tunawapa dakika 20 mkiandae. Kwa hiyo tutaangalia kwanza presentation, jinsi unavyotumia muda wako, taste ya chakula, lakini pia jinsi ulivyokibuni kile chakula. Ramazani Haruna, kusevu muda niite Shaframa. Kwa katika show hii ya mkali wa jiko, mashairi yatakuwa madogo sana. Madogo, na siku ya mwisho tunaangalia kwamba uwezo wako wewe, ubunifu wako, speed yako katika kuandaa chakula. Ubunifu pia ni msingi sana. Kwa hiyo ingredients gani zitatumika katika kuandaa chakula wewe mwenyewe utajua. Nyumbani huko kwanza kutumia hata mchicha au kutumia mahindi tu sunini, lakini utavoandaa ule ubunifu wako. Lese kwa mfano bakitumbua. Vitumbua viko vingi sana. Lakini kitumbua chako utakifanya vipi kwa tofauti na kitumbua cha wengine wote? Kwa hiyo labda unaweza kutia maini kwa mfano tu. Maini ya ng'ombe au maini ya kuku. Kitumbua chako tofauti na vile unavyokula nyumbani. Kama lagi mmoja alivyosema kwamba yeye anatoka Uswahilini. Je, Uswahilini kule inakwaje? Waweza kitumbua chako kwa kinakshi, kwa kitia vitu vingine tofauti. Siku ya mwisho kitumbua kikawa ni tofauti, na tukaangalia vigezo kwenye ladha, kwenye ubunifu, na ukaweza kuingia kwenye ushiriki na ukaendelea vizuri. Mimi naitwa Chef Tom. Na vile umeuliza swali ni kwamba washiriki wanafaa kujiandaa vizuri, watengeze video vile imehitajika na uongozi, na wasiogope, wawe free kwa sababu hii ni competition ambayo ni ya kinyumbani. Tunahitaji mshindi na tutawajaji vizuri vile inawezekana. Sana tutaangalia ubunifu, jinsi ya matumizi ya bidhaa ambazo umepatiwa, kwa lugha nyingine ingredients. Yes, tutaangalia uwepo wako wa kufanya kazi jikoni. Je, unafanya kazi vipi katika mazingira ya jikoni, usafi wa jikoni, yes, unavyoandaa vitu vyako, uharibifu wa bidhaa ambazo unatumia, kwa sababu kuna wakati mwingine utakuwa na hauna upeo wa kukata vitunguu vile vinavyofaa kukatwa. Kwa hivyo tutakuelekeza baadaye katika show jinsi ya kukata vitunguu, jinsi ya kukata bidhaa jikoni ambayo unaweza kutumia maximally. Pengine kama utumii gesi na unaiacha gesi inaendelea. Je, lazima uandae vitu vyako kwanza, washa gesi ndio utumie jiko lako. Kwa hivyo vitu vyote hivyo tutaziangalia kwa nani competitors, na yule atafanya vizuri katika hizo masuala ndio tutajua kwamba mkali wa jiko.